Makumi ya wahuni leo walivamia shamba la familia ya Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta na kuiba mifugo na kuharibu mali ya thamani isiyojulikana. Wahuni hao waliingia kwenye shamba hilo la Northlands City katika barabara ya Eastern Bypass hapa Nairobi na kuanza kukata miti na hata kuondoka na mamia ya kondoo ambao wengine walianza kuuzwa kwa bei ya rejareja. Ben Kirui anaarifu kuhusu tukio hili ambalo halikushuhudia kuwepo au mwingilio wote wa maofisa wa usalama. Kwa siku nzima mamia ya wavamizi waligeuza ardhi ya Northland City iliyoko katika barabara ya Eastern Bypass kuwa uwanja wa uhalifu na uharibifu. Wavamizi hao ambao walivunja ua wa ardhi hiyo na kuingia kupitia sehemu ya Kamakis wanaonekana wakikata miti kutumia msumeno. Baada ya kufanya uvamizi, genge hilo ambalo lilikuwa limejihami na silaha lilitekeleza wizi wa mali wakiwemo kondoo mmoja baada ya mwingine. Kila mmoja alibeba kadri ya uwezo wake. Vijana waliotumia pikipiki hawakuchelewa, wakifika kwa kasi katika shamba hili na kuponyoka na kondoo. Baadhi ya wasafiri waliokuwa wanatumia barabara hii ya Eastern Bypass walisimamisha magari yao kando kando ya barabara kununua kondoo hao waliouzwa kwa bei ya rejareja. Kondoo mmoja wa wizi akiuzwa hadi chini ya shilingi 1000. Nia ya wavamizi hao haikubainika, lakini kila ambacho kimesalia kuduaza ni ukosefu wa maafisa wa usalama kusitisha genge hilo dhidi ya uvamizi. Dalili za uvamizi wa aina hii zilianza kudhihirika kufuatia matamshi ya baadhi ya viongozi wa serikali. Usipoheshimu mali ya watu wengine. Sisi wa Kenya wa hapa Mount Kenya tuko na maswali mingi ya zile mashamba kubwa kubwa mumejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi hapo Ruiru. Kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru, mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia, na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Musifikiri ati wananchi wa kawaida ndio watapoteza mali. Even you will pay a price if you continue to instigate violence and bloodshed in this country. And that is my message to none other than Uhuru Kenyatta, the sponsor, sole sponsor, singular financier of Azimio and the masinari that is Raila Odinga. Na kwa sababu mambo ya maandamano iko na Raila, Uhuru, are you with Raila in maandamano? Do you care about Kenyans? Don't you care about us? Biashara chito igidu. Si akuje aambie wakikuu yeye ndio mapatiana ruhusa biashara zao Nairobi ziharibiwe. Come out. Hii mzee yako unajua wewe ndio uko na remote control. Wewe zima hiyo remote bwana. Zima hii remote kwa sababu ile biashara inaharibika ni biashara ya watu wangu. Mbali na hayo, kulikuwa na jumbe katika mitandao ya kijamii kutoka kwa maafisa wa serikali, jumbe zikiashiria uvamizi huu. Kampuni ya maziwa ya Brookside, shule ya Peponi, zinapatikana katika shamba hilo. Oh. Ben Kirui, runinga ya Citizen.